mama hapa mbele yenu kuambia hata na hizo lazima tutatengeneza kwa sababu tunataka Trans Nzoia ibadilike. Tunaelewana ndugu zangu? Hapa hapa Trans Nzoia 2013 watu walikuwa na stima hapa walikuwa watu 1030. Leo tumefikisha watu 1145. Na mimi nataka niwaambie watu wa Trans Nzoia, hiyo kazi ya kuunganisha stima kwenu haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Munanielewa? Munanielewa? Tulikubaliana vile vile ya kwamba wakati tunapanga mambo ya masomo ya watoto wetu wa Kenya, hatuwezi kusahau watoto wa Trans Nzoia. Vile tumejenga Technical Training College Kenya, Trans Nzoia, tumemaliza Technical Training College Kiminini, tumemaliza Technical Training College ya Cherangani, tumemaliza Technical Training College ya Endebess. Ile imebaki ni ya kwanza, na mimi nataka niwaambie hiyo ya kwanza tumeweka katika mipango yetu ya mwaka ujao. Nia yetu ikiwa ni kuhakikisha ya kwamba kila kijana wa Kenya anapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuweze kupanga hawa vijana wetu kwa mambo ya ajira tukienda mbele. Watu wa Keso, tunaelewana? Tunaelewana? Lakini mimi nimekuja tena hapa leo, sawa sawa, kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mwaka huu wa 2022 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mimi nimekuja hapa niwaulize watu wa Trans Nzoia, sawa sawa, kama mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja. Mko tayari? Mimi nasimama hapa na mimi nawaambia safari hii tunapanga serikali ya mahasla. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kuna watu wenye kiburi mingi na madharau, ati wameenda kuketi Nairobi kwa hoteli, ati wao wanafanya interview watuchagulie ati nani atakuwa rais. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kesogon, kuna watu mlituma Nairobi kwa hoteli ati waende wafanye interview ya nani atakuwa rais? Ni nyinyi mtaamua ama ni wale mambo yenyewe? Ati wanasema ati kwa sababu wako na pesa ati wao wataketi chini watuamulie nani kiongozi wetu, ati watuletee kibaraka wao, ati mwenye wamechagua wao wa kukuja kulinda maslahi yao, ati sisi tumchague huo kibaraka wao. Nyinyi watu wa Trans Nzoia, mko tayari kuchagua kibaraka ya mabwenyenye? Mko tayari? Mimi nimesema hivi, sawa sawa, mimi nimesema wajinga wameisha Kenya. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Sasa mimi nakuuliza wewe mtu ya Trans Nzoia, kama mtu wako na kiburi na madharau kwamba kura yako haina maana, ati yeye ataenda kuamua kwa hoteli Nairobi kwa sababu ako na pesa, tusipokomesha hawa mabwenyenye, si mwisho watakuja kutuambia tuwapatie mabibi zetu watuzalie watoto ati kwa sababu wako na pesa? Hawa watu wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Sisi tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, mnakubali madharau kama hiyo? Ni wale wa Nairobi ama nyinyi ndio mtaamua? Sisi ndio tutaamua hapa chini.
Mupo tayari tuamue hapa chini? Hebu nione wale wanasema sisi ndio tutaamua, tutaamua. Na ndio mimi nimesema. Sikizeni. Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Ndio mimi nimesema. Mwaka huu ni mwaka wa kuambiana ukweli. Mimi nimesema wale tunashindana na wao wanasema ati kwanza wanataka kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi. Mimi nimewaambia safari hii, kabla hatujafanya kazi ingine yoyote, tunabadilisha uchumi, tuweke bilioni 100, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nataka niulize watu wa Tanzania. Tafadhali, nataka niulize maswali. Nyinyi watu wa Tanzania, wana kitendawili na wale wengine wanasema wanataka kwenda kubadilisha katiba, watengeneze cheo ya prime minister, watengeneze deputy prime minister, watengeneze sijui assistant prime minister, sijui watengeneze gani, waongeze mamlaka ya viongozi. Mimi nimesema kabla hatujafanya hiyo mambo yote itangojea, kwanza tubadilishe uchumi, tuweke bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Mimi nawauliza watu wa Tanzania, mnataka tubadilishe uchumi kwanza ama tubadilishe katiba? Mnasema tubadilishe uchumi ama katiba? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Ngojeni. Sawa sawa. Tunakubaliana tumebadilisha uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Jambo la pili, mimi ninasema lazima tubadilishe uchumi, tupange biashara ya kila mtu. Hata kama biashara yako ni kidogo, hiyo ya mama mboga boda boda, na hiyo biashara ya kioski na saluni, piga rumi yangu turangi. Tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, tuweke pesa ya serikali ili tuinue biashara ya kila mtu. Watu wa Tanzania tunakubaliana? Hawa wafanyi biashara wengi hawa hawana msaada yeyote. Na ndio mimi ninasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hapa chini, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Tunaelewana? Watu wa Tanzania tunaelewana? Na ndio mnaona hii vita yote. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu ndugu zangu. Si mnajua mimi niliunga mkono bwana kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si niliunga mkono Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Watu wasituletee ukabila bwana. Sisi hatuna biashara na ukabila. Sisi tunataka kuunganisha Kenya ili kila mtu apate nafasi ya kufanya kazi, kufanya biashara, tuendeshe kilimo, tubadilishe taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na kwa sababu mambo ya kilimo ni muhimu, nimesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa ya serikali baada ya uchaguzi ili tuteremushe bei ya mbolea. Mbolea itoke shilingi 1,500 ikuje shilingi 2,500. Ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe shida ya mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya, na tushughulikie gharama ya maisha ipungue ikuje chini. Tumekubaliana watu wa Kesogon? Tumekubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Kesogon. Mimi nawauliza
Muko tayari tuunde serikali pamoja mwaka huu? Simulisikia. Tafadhali. Ni nani huyo? Mnataka nani? Mnataka nani aongee? Akuje, ni nani? Nani? Mwambie hii watu yako wanyamaze bwana, wanaharibu mkutano. Haya, vijana oye! Vijana ria! Tutulia. Bas. Iko sawa vijana. Bas, tutulia. Naibu wa rais, karibu Sinyereri Ward. Hawa vijana usiwalaumu, wanakupenda. Jambo la kwanza, tutulie vijana. Vijana tutulie. Vijana ria. Tutulie, naibu wa rais atuongeleshe sisi watu ya Cherengani, si hivyo? Naibu wa rais, mimi nashukuru sana. Mwaka jana tulipokuwa Kitale ulituahidi utakuja hapa. Ulituahidi utakuja Kesogon na leo hii umefika. Karibu sana tuweze kuunda hii serikali. Naibu wa rais, tuko na vijana wetu hapa na kina mama mboga. Wamesema leo wajue nao umeingia area. Vijana wetu wa bodaboda tuko na chairman na wakilishi ya kina mama ambao watawakilisha hapa. Wamesema leo mambo ikuwe sawa. Naibu wa rais, hawa vijana wako pamoja na wewe na 2022 hii mwaka ndio mwaka yetu, mimi na wewe na hao wengine. Kwa hayo machache, wacha Mwenyezi Mungu awabariki na mkae kwa amani. Asanteni sana. Aya. So watu wa Trans Nzoia, mama akuje. Nataka tukubaliane. Tafadhali ngojeni kidogo. Please. Sawa. Mimi nataka tukubaliane, watu wa Trans Nzoia. Hawa watu wote wataongea, relax. Sawa. Nataka kwanza tukubaliane. Watu wa Trans Nzoia, watu wa hapa Kesogon, si namna hiyo? Tunakubali kwanza tutaunda serikali ya mwaka ujao. Serikali mwaka huu wa 2022. Muko tayari tuungane? Mutakubali kuuziwa uoga? Mutakubali kuuziwa mambo ya uongo na porojo? Si hawa wanaume ninashindana na wao? Si walikuwa wanasema siwezi kufika kwa debe? Si saa hizi wamebadilisha lugha, wanasema ati hata nikishinda hawawezi, ati wataniibia kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kesogon, nyinyi mkiniangalia, mimi ni mtu kweli ya kuibiwa kura? Nyinyi mkiniona, mimi ni mtu kweli ya kuibiwa kura? Sikizeni my friends, sawa. Mtu asiwadanganye ati kuna kitu inaitwa deep state, ati kuna kitu inaitwa system. Mimi nataka niwaambie, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi, hawa watu wanajigamba na deep state, si tulishindana na wao Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hawa Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao Kiambaa? Si tuliwashinda? Na hii 2022, si tutawanyorosha asubuhi na mapema? Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaulize, si mnajua mimi nashindana na bwana Kitendawili? Si alishindana na Moi? Si Moi akamshinda? Si walishindana na mzee Kibaki? Si Kibaki akamshinda? Si walishindana na Uhuru Kenyatta? Si Uhuru walimshinda? Nyinyi mkipima, huyo anawezana kweli na Hasla? Sikizeni my friends, tuko pamoja?
Tuko pamoja? Mimi nawahakikishia hii Kenya tutaibadilisha. Wale wanataka kutuuzia ukabila, sisi tunataka tuwaambie hata mtengeneze chama ngapi ya kujaribu kutugawanya. Sisi tunataka tuwaambia bei ya ukabila imeisha Kenya. Hatuwezi kununua ukabila tena. Tunaungana kama wa Kenya, wa taifa moja, wa jamii zote, nyuma ya chama ya UDA, chama ya kazi ni kazi, na tutaunganisha taifa lote la Kenya na tuunde sera ambayo itahakikisha kwamba kila Mkenya na hakuna Mkenya na watu wa nyuma. Tumekubaliana? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! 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 Wapi huyo mama? Wewe mama kuja ongea hapa. Aya, wewe panda hapo meanwhile. Sema jina, sema jina. Njuguna, dawa ya kutunyi Cherengani. Tunaelewa na tuko pamoja? Mheshimiwa naibu wa rais. Tunakupenda sawa sawa. 2022 tutasimama na rais Mheshimiwa William Samoei. Si namna hiyo? Si tuko pamoja? Mko gangari? Mabadiliko lazima ifanyike. Asante sana. Kwa majina ni John Njuguna Cherengani. Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Tunashukuru Mungu kwa hii nafasi. Tulieni. Nasema asante. Chief Hasla ametutembelea. Mimi ndio niko ground. Ground ni ya mama. Ama namna gani? Wakati wa mabadiliko imefika. Tushika Chief Hasla. Tuko pamoja. Asanteni. Harambe! Harambe! Huyu ni engineer Vitalis wa Malwa. Nasema Hustle Nation. Mnasemaje? Your Excellency, hawa watu wanakosa maji hapa. Maji ndio shida kwa hii center. Kwa hivyo mimi nasimama kiti cha ubunge katika eneo la Jerangai. Ninasema asante sana. Harambe! UDA, Murega, tunashukuru sana DP kukuja. Mimi naitwa Grace Were, naomba kitu cha women rep hapa Trans Nzoia. Harambe! UDA, kazi ni kazi. Wangapi wanasema deputy president ni nani? Miaka tano? Miaka tano? Asante sana, asante sana. Masla hoye! Vijana hoye! Mimi naitwa Nicholas Wamalwa, mbunge mtarajiwa wa eneo bunge la kwanza hapa upande huu. Mimi nimesimama hapa kwa sababu ya mahasla wenzangu. Naibu wa rais, nasema asante sana kwa barabara ambayo umetupatia kutoka Lesos hadi upande huu wa maili 11. Nasema ni asante sana kwa sababu hiyo. Mambo ya pili, tunashukuru sana kwa sababu ya kutupea pesa na Manjalala Secondary, na sasa shule iko sawa sawa. Wakati huu kija, msimame na mimi kwa sababu ni kingi. Asante sana Mheshimiwa rais. Thank you. Aya Cherangani hoye! You
jina naitwa Mheshimiwa Lovrin Cherop. Mimi ni mtoto wenu hapa na nimesimama kuomba kiti cha ubunge Cherang'anyi constituency. Na vile watu wanasema, Waswahili wanasema chuma inanoa chuma. So mimi nataka kuambia ya kwamba mimi ndio nitaangusha huyu mjomba amesumbua deputy rais usiku na mchana. Mungu awabariki sana. You